Majina yangu naitwa Domitian Robert Kigunia, ni kaimu manager mkuu wa Kdcu. Leo tumeitisha kikao cha viongozi wa AMCOS, makalani na wenye viti. Lengo kubwa namna ya kutekeleza mfumo mpya ambao tunaanza kutekeleza msimu 2022-2023 kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa mfumo huu, kwa maelekezo kwa makao yote kupitia vikao ambavyo tumeshiriki mbalimbali na serikali, hata kiwemo kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, tumeona yale ambayo msingi ili kujipanga namna ya kutekeleza mfumo. Kwa hiyo kubwa zaidi ilikuwa ni kujengeana uelewa pamoja namna ya kutekeleza mfumo, lakini pia na kusisitiza namna ya utunzaji wa ubora wa kahawa tutakayopokea, kahawa ya mkulima, ili iweze kupata lina uhakika. Lakini pia tumeongelea na uadilifu katika utendaji wetu wa kazi, kwamba tunahitaji uadilifu wa kutosha ili tuweze kumhudumia vizuri mkulima pasipo kusababisha malalamiko. Na mimi kwa jina naitwa Marius Pridio Runyoro, natoka chama cha msingi Nyakaiga, mwenyekiti. Mimi sana sana nataka kuzungumzia kuhusiana na ubora wa kahawa. Ili kahawa iwe bora, lazima iandaliwe vizuri. Na maandalizi yakiwa mazuri, hapa lazima utavuna kilicho bora, kwa sababu watu wengi wameshaanza kuvuna kahawa mbichi ambazo zinaweza kupelekea kahawa ishuke bei. Kwa maana hata yule mnunuzi anahitaji kile kilicho bora ambacho kimekomaa, na akienda kule kutengeneza huenda kuboresha isije ikaonekana kuwa na hitilafu. Na waasa ndugu zangu wakulima wajitahidi kuvumilia ili kahawa iive, ikomae vizuri, iive na hatimaye wavune, na wakishavuna waiweke kwenye hali nzuri katika uanikaji na kule kuhifadhi kwenye vifaa ambavyo ni rafiki kulingana na jinsi soko litakavyokuwa limekuja vizuri, kwa sababu tunaona serikali imeanza kutupigania. Huenda huko mbele tunaweza tukapata hata faida nzuri kulingana na ubora wa kahawa jinsi itakavyokuwa imeandaliwa. Mimi naitwa Radislaus Cosma Birusia, ni meneja wa chama cha msingi Kibondo, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Ubora wa kahawa, sasa wanaanza kuvuna kahawa, lakini wapo baadhi ya wakulima wanaopenda kutumia madawa ambayo sio rafiki wa zao la kahawa. Hivyo ni jukumu sasa la viongozi, hasa wana shamba na watendaji, waje kusimamia zoezi hili, maana wale wengi wa kulima unafikiri kwamba kutumia madawa ya viwandani ni faida kwao, lakini kuhusu zao la kahawa na ubora wake, madawa ambayo sio rafiki wa zao hilo anaweza kusababisha kukosa soko la zao la kahawa. Hivyo mkulima mara zote anapenda kushauriwa, kuelekezwa jambo ambalo si sahihi, lakini vivyo kwa kuhusu ubora wa kahawa, sasa tunaji unaanza pamoja na ubora wa kahawa. Ipo hitaji la wakulima kuelimishwa juu ya uanikaji wa kahawa, na unakuta wengine hawana vitendea kazi, kwa mfano sheeting za kuvunia, kuanika. Kwa hilo lote ni jukumu la sisi viongozi, kuanzia viongozi wa AMCOS kwenda viongozi wa serikali, kuja kuhamasisha wakulima ili waendelee kuandaa bora zao ambalo na ubora zaidi, ili tuweze kupata soko zuri. Lakini vile vile kuhusiana na zao hilo, wapo hata baadhi ya wakulima wanaotumia madawa kuwa magugu kunyunyizia mashambani lakini yote naweza kusababisha kutokuwa na ubora wa kahawa. Mimi ushauri wangu ni kwamba sisi wote viongozi, kuanzia viongozi wa AMCOS, viongozi wa serikali, ni kuhamasisha ili zoezi hilo lisisitishwe kwa ajili ya kutumia madawa ya viwandani. Mimi naitwa Dominic Joseph Katebarirwe, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha msingi cha Kiruruma kilichoko wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Wito wangu kwa serikali kuhusiana na zao la kahawa, kwa ujumla zao la kahawa limekuwa na changamoto kubwa, hasa kuhusiana na wanunuzi binafsi. Hili zao limekuwa likishambuliwa na wanunuzi ambao hawafahamiki, jambo ambalo limepelekea bei ya kahawa kushuka sana, au kila mmoja alikuwa ananunua kahawa kwa kulingana jinsi alivyojisikia. Sasa wito wangu kwa serikali ni kuhakikisha kwamba inasimamia
tumeshapata dira na ufafanuzi kwamba kwa mwaka huu, kwa msimu ujao tunao kwenda, kahawa itakuwa na bei ya juu. Lakini kama serikali itasimamia kikamilifu kuanzia ngazi ya chini hasa kwenye vitongoji mpaka kule serikali kuu, zao hili litapita kwenye mianya ambayo sio sahihi na bei na kupelekea bei ya kahawa kushuka. Kwa hiyo wito wangu, nazidi kusisitiza serikali wawe na mshikamano kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu katika kusimamia zao hili.